Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana kukupea nafasi hii. Mimi naitwa Lesmam, mwaiko wale hawanijui. Kwetu nyumbani, lakini hapa ndio nyumbani sasa Nyamira. Lakini wakati nilisaliwa ukule Samburu. Mimi si mgeni kwa kaunti hii. Nilifanya abalimu bale kero mwako ndio kwa na you also listen. Nilifanya borabu miaka 5. Ndio nikarudi hapa, hii ni mwaka ya 2. Na ni mzuri tuheshimu familia. Wacha niwaambie kitu wale hawajawahi poteza mtu kwa familia yao. Ni wakati wa kuheshimu familia. Hakuna siasa tunakuja kuleta hapa ati walimu wanasema patieni nafasi wale ambaye wanafanya investigation, wafanya investigation ya kutosha. Hapa tulikuwa na mheshimiwa Nyambati. Nafikiri ameondoka, sina habari sana. Tulikuwa pia na mheshimiwa Steve Mogaka, tulikuwa na mheshimiwa Patrick Wasero, tulikuwa na mheshimiwa Arama ule wa Nakuru West, tulikuwa na mheshimiwa Tebe, tulikuwa na Professor Akama, na nafikiri bado hako. Na nashukuru sana. Nashukuru sana team ambaye walikuwa hapa kutoka kwa ofisi yangu, kutoka kwa chiefs, assistant chiefs, tuko na DCC wenu hapa. Si mnajua eh? Pigieni yeye makofi tafadhali. Ili tulete tension kidogo chini. Bas, ningependa kusema hivi. Hii report niko naye hapa ni report ya page 5. Nitampatia mheshimiwa wenu wote, yeye atasoma peke yake. Najua yeye kidogo ako affected, najua kidogo kidogo mambo ya kifo tunapeleka pole pole kwa sababu tunaweza haribu. Wakati ndugu yake marehemu walinipigia na mwalimu mkuu wa shule fulani huko Borabu, nafikiri yako hapa, wakati walinipigia nikajaribu sana kutafuta njia ya kupata huyu marehemu. Na wacha niwaambie, kwa kitu naitwa investigation, mtu muhimu ni wewe mwananchi, ule mtu wako hapo karibu, na si hapa peke yake, hata US. So tukafanya kila liwezalo. Unajua kuna mtu mmoja hapa ambaye ni mtu wetu na tunapenda kwa sababu tunajua kifo ni chungu. Alisema maneno ya 24 hours. Kwa sheria imeandikwa 24 hours, mtu akipotea hakuna kuripoti 24 hours. Lakini askari walifanya vibaya. Na naomba msamaha kwenu nyinyi wote. Kwa sababu wangechukua hiyo report waweke kando, waambie kujeni kesho. Sababu mambo ya kifo ni hatari. Inasemekana mtu akipotea 24 hours tuna report. Lakini huwa tunaweka kando kwa sababu hatuwezi kutaka kuweka familia kutaka katika ile hali ya kisiasa ambayo inalete. Tunachukua jina, tunaambia rudi kesho. Na urudi haraka kesho. Tunachukua majina ya ule ambaye ameleta ripoti na namba yake ya simu ili tuweze kumpigia kesho. Niko na hakika. Wacha niwaambie na nitoe kwa roho. Sasa kama binadamu mwenzenu hapa. Wakati mimi nilikuwa Borabu, kulikuwa na vitu inaendelea kama hizi sasa. Na hiyo kitu tulimaliza. Na wale wanatoka Borabu sababu najua wako hapa wanajua. Niko na hakika huyu tutampata. In fact, funny enough, kuna siku karibuni siku ya I think leo ndio siku ya 3. Alikuja mpaka pale kwa hospitali na akafungua simu. Na tulikimbia huko, hata mimi nilikuwa sijaoga, ilikuwa asubuhi. Tukakimbia huko. Kidogo simu imezimwa na amepotea tena. Lakini yako katikati ya hapa Nyamira na ile katao nyingine ambaye alienda kujificha siku 3. Lakini sivyo ndio tunaongea, tunasema tutafanya kazi. Lakini tayari tuko na watu wawili ambaye wamefika kotini tayari. Na hakuna mtu anasema hapa, lakini wako watu wawili tayari wako kotini. Saa hii tunaongea na nyinyi hapa. Na walipatikana mpaka na simu. Na simu imeenda Nairobi ifanyiwe ile inaitwa analysis. Na tunatarajia by Tuesday tutakuwa na wao. Na wote wale wako involved, aki ya Mungu wataenda mahali ambaye hata huyu marehemu hakuenda. So nitawahakikishia kwamba hata hiyo tarehe 23 walimu wanasema haitafika. Na kama ingewezekana wale ambaye walitenda kitendo kama hicho wakuje tu wajisalimishe, because you know their days are numbered.
They cannot stay in Nyamira and then they'll stay forever. Lakini wananchi mnakuanga na habari njema kila wakati. Na ninawashukuru. Na ninajua hapa mahali tuko. Najua mheshimiwa yuko karibu kuninyang'anya microphone lakini ni sawa. Hapa mahali tuko. Wako wale wanajua kila kitu na niko na hakika 100%. Si wako? Hata labda wale walitekeleza wako na wanatusikiza na wanatuona. Na waomba muende mueleze yeye aingie kwa police station hata kama ni usiku ya manani sisi tutakamata yeye na kesi itaendelea. Na kwa sababu kuna watu wengi wako nyuma yangu ambao wangependa kuongea, singependa kuongea mengi. Kwanza wacha nishukuru mheshimiwa wenu hapa. Najua wakati ya siasa sisi tulifanyafanya namna na ni pole yeye habebi kitu kwa roho. Sahi yeye ndio rafiki yangu number 1 hapa hapa Nyamira County. Na anafanya vitu kama serikali. Pigieni yeye makofi. Asante sana.